Mas a bola que joga aí. Game Mace é a mulher, ó. A dupla se acorda. Super Goa Change. Alam mo, ganyan na. Eyebrows nazo kasichora tu venye inafaa. Ah, jamaa anawanga nile malaria wakati wa baridi hiyo kushtuka ni. Kai na kachizia tu we babe. Aizi ndio nilikuwa nataka kumtoa nje. Acha pigwe pigwe najua hapa hivi nje. Mtu apigwe pigwe na najua nje. Kitawa kinaligonge ukweli nyangao wewe. Tena kumgonga hadi atoke. Na mimi. Razigwa na zia leo jodi isha. Chicks. Hausikia bana leo nimeenda. Muhindi akasema kuna nini? Kuna kuku imekulia. Alafu mimi nafanya super. Mimi naguza super hivi ndio itishe kuku. Mimi naniuma. Oh yeah. Sikuona wewe. Leo saija kama vinyo ilikuwa mara kwanza. Saija kuuma. Ile ya kwanza ilikuwa vizuri sana. Maana amekata hiyo gugu na nite kidogo alie. Ndio sikuli kuku yenyu, sikuli kuku. Kuna aje yule jamaa kule prop. Wewe unaangalia mama. Sana kula prop. Image. Mama anakuwa. Wengine na yeye basi Hapa kuna mbao yangu. Sitaki kikombe. Basi nipe soda. Hii ni mzinga yangu. Hapa kuna mbao yangu msee. Mbao yako gani? Ile uniagee masbuni uge na home. Umeacha discount. Fanya hivi, acha nikunywe soda yangu nikupe chupa yako. Sawa. Wewe chupa ndio unataka. Wewe umenipea kuku ama chupa yako? Mimi